Sikia wito wetu vile tumewaita na mkakuja. Kwa majina naitwa Brenda Kangai, mimi ni msichana wa Mlima Kenya. Na siku ya leo nataka kuongea kwa sababu ya NDC ya kesho ya Jubilee. Na nataka kuanza kusema ya kwamba Gachagua lazima ajue Uhuru Muigai Kenyatta ndiye Kingpin wa Mount Kenya. Ndiye msemaji wa mlima. Wapende wasipende, Uhuru Muigai lazima aheshimiwe. Alikuwa rais ambaye alishughulikia kila mtu aliyemchagua na asiyemchagua. Sasa hivi tunaona serikali inasema kuna wenye wako na shares na kuna wenye hawana. Wajue Uhuru Muigai alishughulikia wale watu ambao hata hawakumchagua. Mimi sikumchagua 2017, lakini alinipatia ile kitu ambayo nilikuwa nahitaji kwa serikali. So nataka kusema ya kwamba kesho tutaenda hiyo NDC. Vile wamepanga Gachagua na gunsu wake, haijalishi, mkuja pia sisi tumejipanga. Ya pili nikienda nitaenda kama mtu wa ODM. Yes. Na sisi watu wa ODM tunasemanga rafiki ya baba ni rafiki yetu. Adui ya Raila ni adui yetu. Yes. So sisi tutaenda pale kama security. Gachagua, jaribu ulete ujinga hiyo NDC. Utaregret mbona uko hii Kenya. Yes. Kesho ndio tutajua wewe ama Uhuru ndiye kusema kwa mlima. Na mimi nataka kuambia Sabina Joy. Unasikia kitu Sabina Joy na wananchi. Hawamuiti Sabina Chege na Kanini Koru. Mimi nataka kukuambia kesho. Kuja jaribu na ujinga yako. Kesho ndio utajua Uhuru wako na watu wake. Uhuru wako na watu ambao wanamsikiza. Sisi tutaenda kama security hapo. Ulete ujinga, tutaleta ujinga. Kama utaki kuenda NDC, ukae nyumbani. NDC kuna wale watu ambao wanaenda. Ya tatu, Uhuru, kama unaona ni ngumu sana kufanya mikutano yako kwa uwanja za serikali, hii uwanja ya Jakaranda mahali tunafanyanga vitu zetu za bunge. Yes. Uwanja iko wazi. Yes. Kuja fanya mkutano Jakaranda, tuone ni nani ambaye atakutisha. Yes. Jakaranda sisi ndio tunakuanga security. Sisi ndio tunalindanga polisi. Atutambuangi. Wewe unaleta ujinga Jakaranda, tunadili na ujinga yako hapo hapo. Hakuna kupembeleza. Yes. Ama aje wananchi? Wana Jakaranda wao. Wana Jakaranda wao. Uhuru akimaliza NDC siakuje aleta mkutano Jakaranda. Mimi naambia Uhuru, ikiwezekana kuwa president wa Kenya mara ya 4. Yes. Ikiwezekana Uhuru rudi kwa ballot. Yes. 2027. Yes. Kama ni ngumu sana kuibia Raila Amolo Odinga, yeah, itakuwa rahisi sana kurudisha Uhuru Muigai Kenyatta. Yes. Hii ujinga ya William Ruto lazima ishe. Yes. Saa hii hakuna maisha ya Mkikuyu, hakuna maisha ya Mjaluo. Yes. Leo hii sukari imepanda, imefika 460. Yes. Sabuni imepanda, petroli imepanda. Mimi nauliza haki ya mama mboga iko wapi? Mimi nauliza ule mtu ambaye anaenda kibarua anatafuta shilingi 500, mtoto wake atakula wapi? Ataenda shule na nini? Atavaa nini? Atalala wapi? Wananchi, mahali imefika itabidi tuambiane ukweli. Ile hii kitu inaumiza hii nchi ni kabila na dini. Wale watu ambao wanajifanya wamevaa kanzu ndefu ati wako karibu na Yesu, hao ndio wameharibu hii nchi yetu ya Kenya. Na wale watu ambao wanasema ati ya kwamba wao ni wa kabila, waezi chagua mkabila ingine. Mimi nataka kuambia hiyo kuchaguana na kabila imeleta mtu anaitwa William Kipchirchir Ruto, ametesa, ameumiza mama mboga. Within 6 months kila mtu analia. Yes. Mimi nauliza William Ruto akipewa miaka 5, sisi wote tutakuwa tumekufa kabisa? Wananchi, sisi tutakuwa tumekufa? Tuambiane ukweli, mahali maisha imefika, imelemea kila mtu. Hii si mambo. Mimi juzi nimeona mtu pale Kericho analia, anamwaga machozi, mzee wa miaka 70, anatukana William Samoei Ruto na kikaleji. Mimi nataka kuambia huyo mzee, usijali. Choices have consequences. Ulipoenda kwa ballot paper, wewe ulifanya uamuzi wako, ukachagua mtu anajiita nabii, ukaacha Raila ukisema ni mganga. Saa hii nikiumia, pia wewe unaumia. Lakini mimi nataka kuambia baba, kesho tukimalizana na mkutano ya NDC, on Tuesday walimu watakuwa naenda kwa mgomo. Mimi nauliza mwananchi, tuungane na walimu, tuende tukale. Kwa sababu maisha imetukimba. Na mimi nataka kuambia wananchi, yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana bila Ruto. Yote yawezekana bila Ruto. Kwa William umetuchosha. Sasa hakuna
school fees, hakuna rent, hakuna kitu tunaweka kwa sufuria. Bwana unijita wewe ni hasla. Wewe ni hasla ina gani? Ati mambo yako, ati mambo ya boda. Kitu kingine sasa nataka kuongelelea wamama. Sasa. Sanitary pad. Last year ya always ilikuwa 80 shillings. Today sanitary pad is 140 shillings. Aibu. Mimi nauliza ule mtoto wako ghetto. Ule mtoto wako kwa slum atatumia nini? Na nauliza wananchi. Na mimi nauliza wananchi. Mlichagua women rep. Mkajua kuchagua masenator. Kazi yao pale parliament wanafanya kazi gani? Wakati mwanamke amefinyiliwa, haezi afford kujinunulia pad. Ni nini tunafanya katika inchi? William Ruto unapatiana condom za bure. Wanawake unatunyima sanitary pad. Huyu ni rais ama ni jambazi? Jambazi. Huyu ni rais ama ni jambazi? Jambazi. Jambazi akikuja kwako kwa nyumba aibe, avuruke, aache amekuni. Unafanyaga nini? Unatoka na kofi unampiga na yeye. Hivyo ndivyo tutafanya kwa maandamano ambayo inakuja. Ile maandamano inakuja William Ruto itakuwa revolution. Yes. It will be a demonstration that have never been seen in the whole world. Yes. It will be the mother of demonstration. Yes. Kwa sababu mwananchi amefinyiliwa na mwananchi anataka kuonyesha William Ruto enough is enough. Yes. Nikiongea na nikisummarize maneno ya mwisho. Wananchi wewe. Wewe. Ile budget ambayo imekuwa. Mnataka baba ama mnataka Ruto? Mnataka baba. Mnataka baba. Aya wananchi. Wananchi wewe. Wananchi wewe. Nikimalizia ni sana kuna budget ambayo inakuja. Budget ya kipumbavu, budget ya kishetani. Mimi nataka kuwauliza hivi. Wewe mwananchi ambaye uko hapo. Ule MP ambaye atakapitisha hiyo budget 2027 asirudi kwa debe. Kama MP atenda kupitisha mswada ya kunyonga mwananchi, huyo MP atarudi. Hata akuwe ni Yesu, atarudi 2027. Kwa sababu wao MPs ndio representative wetu pale parliament, ndio wanapaswa wanatetea haki za wananchi. Saa hizi tunaambiwa tutoe 3% ya housing. Wewe na akili yako timamu, utapatia jambazi 3% miaka 15 kujenga nyumba? Wewe kama William Ruto alikudanganya juzi, akakwambia gas analeta gas ya shilingi 300. Sasa hivi amesema ni mtungi ya gas. Siambushe pesa yako miaka 15. Wewe ni jambazi bwana. Utauliza nani? Wewe ni ukora. Yeye atakuwa president hiyo wakati atakuja kutuambia juu mali maneno ilienda. Na sisi wananchi nataka kuambia MPs plus William Ruto si wengi kutushinda. Yes. Kama watapitisha mswada ambao inanyonga wananchi, tutaitisha election. Yes. Kutoka president hadi MCA. Wananchi wao, wananchi wao, kama watapitisha mswada ambao itanyonga wananchi, sisi tutaitisha election kutoka kwa president hadi kwa MCA. Hatutaki ujinga. Sasa hivi tumefinyiliwa, tumefinyiliwa na lazima tufanye action kama wananchi. Asanteni sana. Kesho tupatane NDC. Mtu analeta ujinga akuja NDC ya Uhuru Muigai.